Makweni yeye amezungumza kwamba bana imekuwa kuwa vipi, mbona nyinyi Wakamba mnaonekana kufuata baadhi ya viongozi mnaofuata viongozi fulani fulani. Ametaja majina yao, basi tutaangalia au tutasikiliza hapo, lakini hii ilikuwa ni baada ya upandaji miti. Sasa tumsikilize mheshimiwa DP Gachagua akizungumza au akiwahutubia watu kule Makweni siku ya jana baada ya upandaji miti. Karibu sana mtazamaji wa Channel 7 News TV Afrika ya Mashariki. Mwiasi wengi. Mwiaini museo. Na mabinda onde. Nisalimieni kwa haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu ya Mkindu hamjambo. Nimuona Musumbi. Mumefurahi? Hata sisi tumefurahi kufika hapa. Unajua watu ya Makueni ni watu wamechanuka kwa sababu hii barabara ya highway inapitia hapa. Si mnajua kwa barabara iko mambo mingi. So tumekuja kuona vile mnakaa na rais wetu na tumefurahi sana. Lakini sasa nyinyi watu wa Makueni, nimuulize swali ama nisiulize? Nimuulize swali ama nimuulize? Sasa nyinyi ni mtu ni watu wamechanuka. Najua Musumbe wetu Rais Ruto, hawa watu na watu yetu ya Mount Kenya, we are cousins. Tunapendana sana sana. Hata kuoana tunaoana sana. Na biashara mnafanya vizuri. Kuaminika number one. BD number one. Lakini siku ya kujipanga wanafanyanga opposite ya sisi. Na mimi nataka nielewe nyinyi watu ya highway hii. Najua highway watu wanachanuka sana. Mwaka 2007 mkapanda maharagwe haikumea. 2013 mkapanda maharagwe haikumea. 2017 mkapanda haikumea. 2022 mkarudia hiyo maharagwe. Sasa hiyo maharagwe mtaendelea kupanda? Mtaendelea kupanda? Nyinyi mnasema mabenu ni ngapi? Water, maji na kewo. Sasa mwenye funguo ya hiyo mambo yenu matatu ni huyu Musumbe. Sasa nyinyi mkijipanga kule msituni mtasaidika namna gani? Si huyu ndio mwenye funguo ya hiyo mambo matatu? Si hiyo ndio maneno yenu? Si mjipange na huyu Musumbe. Kwani nini ngumu? Kujipanga tu. Si yako hapa. Ni kwani ni formula gani inatakikana? Iko rocket science. Sasa hiyo ndio mambo yenu matatu na tumekubaliana. Ya hapa, ya rais ni ingine tatu. Mimi pia niko na yangu tatu, ya kahawa na majani chai na maziwa. Kila watu wako na mambo yao mangapi? Yenu ni maji, water na Musumbe yako hapa. Sasa nini ingine mnataka? Sasa wewe junior, wewe ni rafiki yangu. Your late father was my friend. Tulikuwa tunakaa na yeye na Rais Moi. You are one of the most progressive leaders in this country. Ambaye unaona mbele, akili iko sawa. Sasa wewe governor, si ukae karibu na huyu rais. Kaa karibu na huyu rais huyu. Ndio hii watu wafaidike, si ndio? Akae karibu na rais asikae. Akae karibu na rais asikae. Unajua ukitaka moto unaomba pahali iko, si ndio? Saa hii for now mpaka ile 32 mwenye maneno ni huyu. Si ndio? Si huyo ndio yako na maneno. Sasa miaka 9 mtakaa msituni? Mtakaa msituni miaka 9? Si muingie hapa hiyo miaka imebaki 9, kama mnataka kutoka baadaye mtoke. Alafu mnyonye hiyo mheshimiwa amesema. Kwani mtanyonya mkiwa msituni? Mtakaribia? Wangapi wanasema tuvuke rais mkono? Asante sana. Muko tayari tumkaribishe Musumbe? Na vigeregere na shangwe? Haya, 1, 2, 3. Huyo ni makamu rais wa taifa la Kenya, producer of Adali. Ni makamu rais wa taifa la Kenya siku ya jana akihutubia maeneo ya Makueni kule, akiambatana pia na mheshimiwa rais. Maana baada ya upandaji wa miti kidogo kuzungumza na wananchi, hao ndio wenye taifa lao. Kwa hivyo ndivyo ambavyo alizungumzia, lakini makamu rais amekuwa mwazi mara nyingi. Anazungumza na baadhi ya watu, anazungumza na wananchi, anazungumza na baadhi ya viongozi kwamba kuwa karibu na mheshimiwa rais, maana huyu ndio mwenye nchi yake.
mwenye taifa lake mpaka 2032. Tayari makamu rais ameweza kupenyesha yayo maneno, lakini pia kila mahali wanapoenda hao mabwana wanakuwa wanaonekana wanamaliza ile shughuli ambayo imewapeleka, lakini vile vile wanaanza lazima kampeni. Kidogo wazungumze na wananchi wa katika kama ku campaign hivi ya unajua kitu makamu wa deputy president Rewi ndio ni kile kwamba hao watu sasa hawana Wakamba, hawana Wakizii, hawana Wameru, hawana nini. Hao watu wote wa Kenya ni wananchi wa Kenya. Ndio. Ukienda mahali wacha kuonekana kama umeenda hapo kwa ajili you are going these people wakuje mahali unataka. Kwa maana kampeni iliisha. Hii ndio sababu tunasema kwamba tulitoka katika kampeni mode, sasa ni kufanyia maendeleo. Mimi nafikiri deputy president walienda hapa kwa ajili ya maendeleo. Okay, mwanasiasa hawezi kosa kitu ya kuongea. Lakini ukweli ni kwamba mimi ukuje uniletee maendeleo, tena uanze kuniambia kwamba unatakiwa kufanya hivi, meaning umekuja tu kwa kunifurahisha ili nirudi mahali huko. Unanielewa? Ndio. Hii ni wakati wa kufanyia kila mwananchi wa Kenya maendeleo. Sio wakati wa kupiga kampeni ama wa kuambia mtu itoka hapa. Kwani wako wapi? Si wako kwa serikali. Kwa nini walienda hapo? Walienda kufanya kazi gani? Walichagua kwenda kufanya kazi hapa kwa ajili ni Kenya, Ukambani ni Kenya. Wanye wako hapa ni wa Kenya. Unanielewa ndugu yangu? Kwa leo vizuri so sana. So hii kazi inahitajika ifanyiwe kila Mkenya. Ila tu ile nafasi ya kuenda kila mahali ndio haikukua. I thought walienda hapa kwa ajili ni part of Kenya. Wapande miti kwa maana Ukambani inahitaji miti kwa wingi, hakuna miti ukweli. Kama kuna sehemu zinahitaji miti ni hizo kuenda paka Zamburu hizo area. Eastern area zinahitaji miti sana. Unaona? So what we are saying, yeye unajua akienda mahali anataka kujifurahisha, yani kujionyesha kwamba tumekuja hapa hata kama amuku tufanyia. Unaona? Ndio. Wakenya kama mimi hivyo ndivyo na reason. Kwa maana ukienda mahali ambia Wakenya tumekuja hapa, nyinyi ni wenzetu. Serikali ilichaguliwa tuwafanyie kazi. Yes. Lakini wacha kuambie sasa nyinyi mtoke kwa mimi. Kwa nini umeenda hapo basi? Si umeenda kwa maana ni Kenya. Hao ni wananchi wa Kenya wanahitaji kufanyiwa maendeleo. But when you talk as if umepeleka hapo ili hata kama wako opposition waone kwamba wangepata maendeleo zaidi. Unaona akili ya Gachagua hapa. Wangepata zaidi nilicha kwamba wako mahali. Unaona? Jamani, this is what India